Baba, nimemaliza kazi yako. Kazi yako nimemaliza. Umemaliza? Kaenda kalale mwanangu. Na? Baadaye, nenda kalale baba. Baba, naona unakunywa soda. Naomba. Unaomba? Naomba soda. Una dogo? Hii sumu. Naomba. Naomba? Sumu. Kata. Kata, Baba, babangu unanipenda? Shika. Bii kidogo. Nakupenda mwanangu, bii. Unanipenda ndio maana mimi na mimi nakupenda. Bii. Shika. Kunywa. Ninywe baba? Mimi mkubwa nakula humu, nakunywa humu. Baba. Naam. Niongeze. Umaliza? Haya. Niongeze baba, Umaliza. Niongeze. Niongeze babangu mpendwa. Sikiliza. Unaosha? Kunywa maji. Ukimaliza maji nakupa soda. Nikimaliza unanipa? Nakupa baba mwanangu, nakupa. My daughter, my son. Baba. Umemaliza? Nimemaliza. Nikupa soda? Umemaliza? Nikupa soda. Baba, mimi nikimaliza unanipa? Nakupa. Mimi ndo kashafika hapa. Umemaliza? Baba. Taka soda? Mwisho mwanangu, umeona? Gasi pepepepe. Yaani mwana, kuna maji. Tumaliza tu hapo. Ya mwisho. Nakupa hii. Mwanangu, nikupe soda? Nataka soda? Nikupe soda? Nikupe soda? Baba. Soda? Asibu nikumimenia mwanangu. Mwanangu kipenzi. Nyingi. Baba. Chukua mwanangu. Amna sema kuweka tena. Amna? Baba. Ni pepe. Wandapi? Ni pepe tumboni. Kupepe tumboni? Maya. Kaenda kalale baba, Kalale, Nikalale? Kalale. Kaa mtu mzuri, Siku nyingine ukome, Baba. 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 Soda tu nikalale. Unataka kulala, Soda mwanangu, soda. Soda? Ngoja nijikaze tu. Ujikaze? Jikaze baba. Baba. Mbona unakunywa tena? Una nini mimi? Maji kidogo. Tumaliza nakupa soda mwanangu. Nakupa soda. Baba, nikimaliza nani? Nakupa soda mwanangu. Kweli babangu? Kweli mwanangu. Unanipenda? Sana. Kweli? My daughter. My son, sorry. Una soda yako vizuri. Nakunywa ndio. Fanya nini?